magiga yigi karabo kwerekana n'abatenene banyaga ka Super Cup ni kubona ankyo chinsa ikomi imina binde birachikoso rwa live bullet mbagaso na nyabori bonge asigitiki amatuna nabigo ritukuri jumatano matuni abagasori na mugorora chinsa ikomi goro bimuno sana coaches oyoria soko manya yo tobusko bosio kerabona chigo sori chiskuri chesa kwa ndere chigo sori sub county level ritukuri ankyo ni kubona chitimu ao chagenere kuyadigana ritukuri adero emezita chigo sori ni kubona kubage gwikirana wikasi skuri ya kereri yu ila chiko suri ya sibi minano vitano na vibere asama mirena ya igaji chiskuru chichi sekundari nikubono umuari mutene chiko suri ya skuri yugo Mr. Wesley Ndiaka Abel na wigo mokonyi umuari mumu nasi skuri Mr. Kennedy Gichana vata ibiringa vya riganire wikirano siku ya kesho na kesho kutwa Jumane na Jumatano tutakuwa tunashiriki katika michezo mbalimbali katika sub-county level ya Kisi Central. Michezo yenyewe ikiandaliwa katika shule ya vijana ya Kisi High, shule ya Ibeno Mission na huko sehemu za Nyanturago. Na tuko na imani tutaenda mpaka nationals, mpaka hata East Africa. Kwa hivyo as a school tumejitayarisha vizuri. Coaches wamefanya kazi yao, wametuahidi, na hata wanafunzi wametuahidi watafanya vema na wataenda mbali zaidi. Kama shule tunawapatia support na tunashukuru wenye wametusaidia wote. Starting tomorrow we'll be participating in many activities, that is sports from all the ball matches, and it's my belief that as a school we have done well in the past, and we shall also do well during this year's ball matches. And we have strong teams, we have trained well, and it's my hope that we'll do well. Otherwise, I want also to appreciate the Etaya TV station for feasting us. We have partnered well, and as a station, they have been able to markets our teams, and it's a good gesture from the station. Otherwise, we shall partner well, and I know we shall succeed as a team. Iko bona onyo nga chigo sori cha chiko sori kwa ritu kuri ankyo na wiko ritu ko Jumatano na wiko nge skuriri ya Kisi ya bamura era chiko watira ni busoko kwa baba nyene chiko sori chiri chendo kukwa na badminton, kukwa na table tennis kore ne chiri chine niko chikara kwa sori kwe ime ya Ibeno Mission na wiko keumbu na age tikiri kia Nyanturago wano asingi nchunga emina nebigabi ndebya ndomi chiko sori kwa skuriri ya Kisi na umu arumu tenere chiko sori ya skuriri ya Kisi high school uyu manjikari na Mr. Dennis Omwanza na era tabiringa vya rigeni rubu ikirano anemono kusu wa vile tumeingia second term, we have a number of events that are going on in term 2. Kuna soccer, kuna volleyball, kuna indoor games, that is badminton, lawn tennis, table tennis, then basketball, three aside. So we have around 7 fields that we are going to have in term 2. So kwa saizi, hiyo michezo imeanza, imeanza kutoka pale mashinani, what you call as zonos. So tunaelekea sub-county. This is Kisi Central sub-county, na hizo michezo ziko kesho pale sehemu za Kiumbu na Nyanturago, ndio tutaenda kesho na siku ya Jumatano. Vile nimesikia, unajua mpira wanasema udunda ni dakika 90 kwa uwanja. Lakini kwa kusikia sikia tu nasikia wamesema pande ule mwingine kuna timu ya Amasago, pia tuko na timu ya Nyamware. Ndio wamesema kuwa wamenoa makari kweli kweli, wanatungojea. Lakini mimi nataraji kuwa sisi vile tumejiandaa, tumecheza mechi mingi za kujipima nguvu. Tumecheza na Kanga hivi majuzi, tumecheza na University, tumecheza na Polytechnic, jana tumecheza na Wazee FC hapa wenye wanatoka hapa town, tumecheza na klabu ya Nyamataro, na hizo mechi zote tumeshinda. So nina imani kulingana na ile njia sisi ucheza football katika Kisi School, tutakutana na wale pia tutaweza washinda.